بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، بعدكم شكر من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة نامان امتميت محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Kama kawaida yetu, huwa tuna kipindi cha Zoom kupitia ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Waislamu la Amerika. Mwenyezi Mungu awajazi kheri, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awahifadhi wao na sisi wenye kufanya na wenye kufuatilia. Mwenyezi Mungu atulipe kheri inshallah, na kila anayesambaza jambo la kheri Mwenyezi Mungu amuafikie na mtakabalie. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa humuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri na atuepushie kila la shari. Kila wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhitimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu atawapa watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusalishie watoto wetu. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Mwenyezi Mungu amrahamu na babangu, yeye ndio alikuwa sababu ya ilmu kama hii. Mwenyezi Mungu amlipe mema, ampe kila la kheri, na kila wazazi wetu Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awepushie kila la shari. Na sisi kifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin. Darasa lililopita tulielezea ataamulu fi salati as-salafi salih. Yaani tuliangalia vipi wanaswali waja wema, ili tupate kukompea na kusawazisha na kulinganisha baina ya swala za waja wema na swala zetu. Je, twaswali takiwavo? Twaswali kama wenzetu walivyoswali? Leo tutazungumzia kitu ambacho kwamba kitatusaidia kuwa na hamu nacho ambacho ni khushu'i. Siku zote unapomsikia mtu anakimbilia, mara nyingi wenye akili utamsikia mtu, mimi natamani iPhone 13, pengine akwambia mimi sitaki Samsung, mimi sitaki kadhaa, mimi nataka simu kadhaa. Wewe waweza kumtumia ule naye bwana, simu ni simu tu. Lakini pengine wewe hujui zile specification zilizoko kwenye simu ile. Sawa ni iPhone, sawa ni Samsung, sawa ni Oppo, sawa Motorola, yani Huawei, wewe jaza hizo simu zilizoko. Mtu akishakujua tofauti hii ina specification gani, na akajua zile specification ni kitu ambacho kwamba ni muhimu katika simu iwepo, huwezi kumlaumu tena kwa sababu ajua maana yake, ajua faida yake. Wengi katika sisi pengine hatujui mazaya al-khushu. Hii khushu'i haswa ina faida gani, ina natija gani, ina umuhimu gani? Tumesikia kwamba khushu'i ndio kiini cha swala. Lakini je, hii khushu'i faida yake, natija yake ni nini katika swala? Baada ya kwa tulizungumzia mwanzo khushu'i ni nini, na vipi tutaipata khushu'i, na namna gani waliswali watu kwa khushu'i. Lakini sasa khushu'i ina faida gani? Khushu'i ina natija gani? Khushu'i ina uzuri gani? Katika moja zenye kusababisha kupata khushu'i ndani ya swala au kuwa na khushu'i ndani ya swala ni kujua natija na faida na thamani na matunda ya ile khushu'i. Siku zote
Mara nyingi ukipenda chakula, ima umejua tamu yake, ima umejua taste yake, ima umejua natija yake. Yule ambaye kwamba yuala pilipili kamuasha, wewe ukashangaa vipi huyu ala pilipili, kwa sababu wewe hujui natija yake, wewe hujui faida yake. Mara nyingi si hukumu ya kila kitu, maana kuna watu wengine hula vitu ambavyo kwamba la yusminu wala yughni min juu, wakapoteza time yao tu. Lakini yule anayekula ukamwona hali la bila pilipili, ajua testi yake, pengine ajua na natija yake yamsaidia kitu gani. Yule anayetumia chakula hichi au kile, au anayetumia maziwa, anayetumia mayai, amejua faida yake. Wewe pengine ukaona mtu wa vipi akala mayai, mtu wa vipi akala kadha, akala kadha. Pengine sababu kubwa ya msingi, hajui faida na natija ya kile kitu. Sasa aweza mtu akawa yuwashangaa, ya nini kujilazimisha kupata khushui, si bora muhimu uswali? Pengine hajui ile faida ya khushui. Sasa mmoja inayokusaidia kuwa na khushui ndani ya swala ni kujua natija yake na faida yake na matunda yake. An Uthmana qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul, akisema Mtume akisema akizungumzia akisimulia, ma min mri'in muslimin, hakuna muislamu yoyote, tahdhuruhu salatun maktubatun, humhudhuria yeye swala ya faradhi, fayuhsinu wudhu'aha, akatawadha vizuri namna itakiwavyo kutawadha, akahudhuria ndani ya kutawadha, akajua sababu ya kujisafisha katika hii swala, katika huu udhu, ni kwa ajili mimi nataka nisimame kwa Mola wangu hali nikiwa msafi, hali nikiwa nadhifu. Kwa hiyo fayuhsinu wudhu'aha, akautawadha ule udhu wa kwenda kuswali vizuri vile utakiwavo, wa khushu'aha, na khushu'i za swala, akaswali kwa khushu'i yake, wa ruku'aha, yani akatimiza rukuu za swala itakiwavo, akasujudu akakamilisha sijida itakiwavo, akasoma visomo vitakiwavo, illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunubi, illa ile swala atakao kuiswali huwa ni sababu kubwa ya kumfutia dhambi zilizokuwa kabla ile swala zote. Ma lam yu'ti kabiratan, maadamu hajafanya dhambi kubwa. Kuna dhambi zaitwa dhambi kubwa, almubiqat, dhambi zenye kukuangamiza, dhambi zenye kukumaliza. Kama sisi twajua kwamba maradhi sio yenye kuua, kwa sababu wako walokufa na afya zao. Lakini watu kwambia bwana, maradhi ya leo huua, maradhi ya leo kumaliza, maradhi ya leo kuondosha duniani mara moja. Na wako watu wenye maradhi hayo walowatibu wamewambia, nyinyi mtakufa, na wao wakafa, wao wenye maradhi bado wakabakia. Mimi nakumbuka wakati babangu yuko kitandani, kwa sababu tulimtoa ICU wakati Kenya imetangaza corona. Siku ile Kenya imetangaza corona, siku ya pili sisi tukaanza process ya kumtoa. Basi ikawa kuna watu wakituambia, bwana tahadharini, wasije watu kumtembelea, kueni strictly, hatari maradhi haya, yeye mwenyewe hali yake ni hiyo, haelewi, ana taabu ya pumzi, akitumia oksijeni. Kwa hiyo tahadharini sana, msikubali kutembelewa na watu, wamekufa wao. Na mzee wetu akaishi mpaka pale alipotakae mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajui kumeingia corona wala imetoka corona, alhamdulillah. Sasa mtume, sasa sisi pia tuna kaida kusema maradhi haya huua, maradhi haya hayaui. Lakini yule mwenye imani yeye aelewa kwamba wa makana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah, nafsi yoyote haikuwa ni yenye kufa ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu sasa ashaipa, ashasema sasa ife hii nafsi, na sababu ya kufa kitaba muajjala, wakati ushafika, time ikifika kuwa mzima, kuwa wewe ndo daktari mkubwa, kuwa wewe ndio specialist wa kila mambo, utakufa tu. No we, hakuna njia yoyote ya kukuepusha wewe na mauti, kitaba muajjala. Sasa
Kama kuna maradhi twayaita haya maradhi ya kuua, haya maradhi madogo madogo, maradhi ya panadoli, kadhalika kuna madhambi yaitwa madhambi madogo, kuna na madhambi yaitwa makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ametaja katika Qur'ani, alladhina yatanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa lamam, wanaojiepusha na madhambi makubwa makubwa ila yale madogo madogo. Na Mtume SAW kuna madhambi ameyataja katika hadithi moja, ni zaidi hii hadithi ameitaja madhambi saba, akatwambia itanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza, yani haya hummaliza binadamu. Akataja ash-shirka billah was-sihra wa qatl an-nafs allati harrama Allahu illa bil-haqqi waz-zina wa qadhf al-muhsanati al-ghafilati, akataja wa tawalla yawma az-zahfi, akataja madhambi saba kwenye hadithi moja, lakini yaliyoko ni zaidi ya saba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea kwamba mtu hatokwenda kuswali akatawadha udhu kwa ajili ya kuswali swala ya faradhi, lakini udhu wenyewe mwanzo alitawadha kwa makini, akatawadha udhu mzuri, swala yenyewe akaikamilisha visomo, akasoma itakiwavo, rukuu akarukuu itakiwavo, sijida akasujudu itakiwavo, tahiyatu akaiketi itakiwavo, basi akimaliza kuswala kama ile humfutia dhambi zake zote zilizotangulia kabla ya swala, madamu hajafanya dhambi kubwa, zile dhambi kubwa mpaka ulete toba yake hasa. Wadhalika dahara kulla, Mtume SAW aelezea na haya kufutiwa madhambi ni mwaka mzima, si siku si ya mwezi wala si ya wiki, ni ya mwaka mzima kwa swala moja. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba swala, akawaambia araaitum, hebu nipe ni habari, lao anna nahara, lao tufaradhie kuna river, mto, bibabi ahadikum, ule mto wapita kwenye mlango wa mmoja wenu, yaghtasilu fihi kulla yawmin sab'an, atakuwa akioga kila siku mara saba, mtu atakuwa akioga kila siku mara saba, hal yabqa min daranihi shay'un, je atabaki yaghtasilu kulla yawmin khamsan, ataoga kila siku mara tano kwenye ule mto, wewe watoka au na simimpuli yako kila siku waoga mara tano, je wewe mwilini mwako kutabakia uchafu wowote, watarajiwa kuna uchafu utaweza kubakia? Wale maswahaba kumwambia la ya Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia fadhalikunna mithlu salawati al-khams, mfano hayo majosho matano ni mfano wa swala tano, yamhu Allahu bihinna al-khataaya, Mwenyezi Mungu hufuta kwa hizo swala tano makosa, kila makosa ba ukiswali asubuhi hufutiwa madhambi uliyofanya baada ya swala isha mpaka asubuhi, ukiswali adhuhuri hufutiwa madhambi uliyofanya adhuhuri mpaka ukiswali adhuhuri hufutiwa madhambi uliyofanya baada ya swala alfajiri mpaka adhuhuri, ukiswali alasiri madhambi uliyofanya alasiri mpaka adhuhuri mpaka alasiri, ukiswali magharibi madhambi uliyofanya alasiri mpaka magharibi, ukiswali isha madhambi uliyofanya magharibi mpaka isha. Angalia neema hii, lakini iwe utaswali. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atubainishia kwamba malipo ni kwa kadri ya khushu'i, malipo ya swala ni kwa kadri ya khushu'i. Fana Abdullah bin Anamata qala ra'aytu Ammar bin Yasir, alimuona Ammar bin Yasir dakhala almasjida, akaingia msikitini, faswalla, akaswali Ammar bin Yasir, huyo ni sahaba alislimu mapema, akaadhibiwa sana mpaka akamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na babake Yasir akauawa, ndo shahidi wa kwanza kufa, na mamake alikiitwa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, Sumayya, mamake Ammar bin Yasir
ndo shahida wa kike wa kwanza katika Uislamu, Sumeya, Sumeya kwa sini, Sumeya aliouawa katika Uislamu. Amara kaadhibiwa mpaka akamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio Mwenyezi Mungu akateremsha aya illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Mtume SAW akamwambia lau adu faud, wakikuadhibu tena rudi na wewe, madamu umefanya si kwa furaha yako, si kwa matakwa yako, si kwa mapendeleo yako, ni kwa zile zinganga za adhabu. Fa in adu faud, wakirudi na wewe rudi tena. Anena alimuona huyo Ammar aliswali akahafifisha swala. Kala falamma kharaja kumtu ilayhi, alipotoka mimi nilikwenda kwake. Fakultu, nikamwambia ya abal yaqdan laqad khaffafta. E abal yaqdan, unaona umeswali swala fupi sana, umefupilisha. Kala Ammar bin Yasir akamuuliza fahal ra'aita in taqastu min hududiha shay'an, umeniona mmepunguza kitu chochote? Umeiona rukuu haikuwa ya kawaida? Umeona sujudu haikuwa ya kawaida? Kitako cha tahiyatu umekiona si cha kawaida? Qultu la, nimekuona ukiswali sasa lakini naona swala fupi. Qala fa inni badartu biha sahwata ash-shaytan, asema mimi nimeharakisha nisipate ile sahwata shetani. Lau ningerefusha sana shetani angenipatiliza, lakini nasoma hichi kisoma hichi kisoma hichi, simpi nafasi ya kunyamaza yule shetani hajaniingia anitie wasiwasi na tashwishi ndani ya swala. Fa samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amara sema mimi nimemsikia Mtume rehma na amani zimshikie akisema innal abda, hakika mja la yusalli salata, huswali swala, ma yuktabu lahu minha, haandikiwi katika ile swala ila ushruha, tusuuha, thumnuha, subuuha, sudusuha, khumsuha, rubuuha, thuluthuha, nisfuha. Yani asipate chochote, asiandikiwe si 10%, asiandikiwe si 9%, si 8%, wala si 7%, wala si 6%, wala si 5%, wala si 4%, wala si thuluthi. Manake hapati si half ya swala, wala quarter, wala one third, wala hapati hana percentage yoyote, kwa sababu hana khushu'i ndani ile swala. Atatoka nil nil, tupu, fadhi, empty kabisa. Kwa nini? Kwa sababu time yote alikuwa kwa na shetani. Yeye waswali wapanga namna gani, atakwenda kununua vitambara, atashona mshono gani, atajipamba vipi, atavaa viatu vipi, atamatching vipi, au kazi au kununua kuplani maisha ya kidunia. Asiandikiwe chochote ndani ya swala na sallallahu alaihi wasallam. Na imepokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhu asema laysa laka min salatika illa ma aqalta minha, huandikiwi katika swala yako ila kiasi cha wewe ulihudhuria, akili yako, concentration yako ilikuwa ile time ambayo kwamba wewe ile nafasi na ile percentage ambayo kwamba wewe ulikifikiria swala ndio wewe waandikiwa. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'ani ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, na mimi na wewe tumemwamini, la takarabu swala, musikurubie swala, manake musiswali, wa antum sukara, na nyinyi hali kuwa mumelewa, ima kulewa kwa ajili ya tembo au kulewa kwa kuifikiria dunia au kulewa kwa kufikiria maisha. Manake usiswali na akili yako haiko, usiswali na concentration yako haimo ndani ya swala. Tuswali wakati gani? Hatta ta'lamu ma taquluna, mpaka mujue mnachokisema ndani ya swala, you mean it, wa kusudia kile unaposema alhamdulillah rabbil alamin, wa maanisha alhamdulillah rabbil alamin, kwamba yeye ndo astahiki kuhimidiwa, au na mwingine wewe una ni bora zaidi kumhimidi kuliko yeye. Unaposema arrahmani rahim, wajua kweli kwamba mwenye kurehemu ni yeye peke yake.
Unaposema maliki yaumiddin, ufalme ni wake yeye kweli, wamaanisha kwamba ufalme kweli ni wake yeye wa duniani na akhera. Unapomwambia iyyaka na'budu, ni wewe peke yako na kuabudu, wamwabudu yeye peke yake kweli, au ni mazungumzo tu yazungumza? Iyyaka nasta'in, unapomwambia kwako wewe peke yako tutataka msaada, ni kweli utataka msaada kwake yeye peke yake, au na wengine wataka msaada kwa wao? Unapomuomba ukamwambia ihdina siratal mustaqim, ni kweli wataka kuongozwa? Una hakika wataka kuongozwa, au wewe una fikra nyingine, au wewe una mawazo mengine? Sasa falladhi la ya'lamu ma yaqulu, ama yule ambaye hajui anachokisema ndani ya swala, anachokizungumza ndani ya swala, anaizungumza naye ni nani, amuelezea kitu gani? Huwa fi hukumi sakran, huyo kama mlevi. Sasa wewe umesimama alhamdulillah rabbil alamin, hata hujui wazungumza nini, arrahmanir rahim hujui wazungumza nini, maliki yaumiddin hujui wazungumza nini, wewe kama mlevi yazungumza maneno na haelewi. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, innal abda, hakika ya mja, idha qama yusalli, anaposimama na huko akawa yuwasali, utiya bidhunubihi, huletwa ile madhambi yake yote, faju'ilat ala ra'sihi wa atiqaihi, huwekwa juu ya kichwa chako na ikawekwa kwenye mabega yako yale madhambi yote. Fakullama rakaa, kila ukiruku au sajada au kisujudu, tasaqatat anhu, huanguka yale madhambi yako, yale madhambi yote huanguka. Rawahu al-Baihaqi, aloipokea hadithini ni Baihaqi, na aloisimulia ni Abdullah bin Umar. Baadhi wenye kuisherehesha hii hadithi watuambia muradi wa hini, kulama ata ruknan, kila ukifanya nguzo yoyote, pale unapoleta nguzo kama takbiratul ihrami, Allahu akbar, unaposema Allahu akbar na ukamaanisha kwamba Allahu akbar hakiki, kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa, madamu yeye ni mkubwa, haisifai kukifanya kitu kikubwa kushinda yeye, ni nguzo hii imeileta. Ukileta nguzo kisawa sawa, wewe waiangusha nguzo nyingine. Ukileta nguzo kisawa sawa, kuna nguzo waiangusha. Hatta idha atammaha, mpaka akitimiza ile swala, kana suqut, huwa ni kupomoka kwa nguzo zote za madhambi, kwa sababu umezileta nguzo zote weza swala. Wa hadha fi salatin, na hukumu hii ni katika ile swala, mutawaffiratu shuruti, ilo kamilika zile sharti zake, wal arkani, na nguzo zake, wal khushu'i, na khushu'i, kawa ina khushu'i kisawa sawa. Na popatikana zile nguzo zikawa zimekamilika vizuri, basi kila nguzo unayoileta ujue yaangusha nguzo ya madhambi. As-salatu qurratu ainul mu'min, sala yataka tuelewe kwamba ni kipumbazi, ni kipumbazi, ni furaha, ni kiliwazi, ni kitulizo cha jicho la yule mu'min. Yani yule mu'min aloonda ile test ya swala. Leo kuna watu wafurahi wakitazama mipira, kuna watu wafurahi wakitazama vipindi, kuna watu wafurahi wakitazama tennis, kuna watu wafurahi wakitazama wrestling, kuna watu wafurahi, yani kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mtu ana kinachomfurahisha, kila mtu kuna kinachompendeza. Sasa suala, je, mimi na wewe tufurahi tukiswali? Tujiulize, ni kitu gani ulawia, first priority, ambacho kwamba cha kumake happy, cha kupa furaha katika mtazamo wako? Ikiwa swala haijakuwa ni katika
priority yako yataka tujipekue, yataka tujiangalie, yataka tujitafiti, yataka tuende kwa tabibu atutibu. Ni magonjwa sisi, bado nyoyo zetu zina ugonjwa, madhambi yametawala, chuki zimejaa, ghururi imejaa, kupenda dunia kumejaa. Maana Mwenyezi Mungu hakupendekezi mazuri na mema na kupenda kuzungumza na yeye ikiwa moyo wako umeujaza dunia, kwa sababu dunia ni uchafu. Kweli utakubali wewe kochi lako lililokuwa safi, fanicha zako, zulia lako, umruhusu mtu mchafu aje akalie? Kwa hiyo na ule moyo ukiwa mchafu, haukai mapenzi ya Mwenyezi Mungu, haukai utukufu wa Mwenyezi Mungu, hautulii, hayatulii yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Moyo uloja dunia haukubali kutangamana na moyo unaopenda akhera, kwa sababu dunia na akhera ni wake wenza, tena ni wake wenza ambao huwezi kuwapatanisha. Na ajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amejalia kwa kuwa anaoipenda dunia haipati, na anaoipenda akhira hapatikani na dunia, kinyume. Wale wanaoitafuta dunia siku zote hawaifikii dunia, hakuna aloitafuta dunia akaipata. Na yule ambao haitaki dunia, dunia yamtaka yeye na haimpati. Dunia yamuendea yeye, yamfukuza yeye, yamtaka yeye, yamtamani yeye, yamtumikia yeye, lakini haimfikii yeye. Kwa sababu vipi haimfikii? Kwa sababu yeye hana haja nayo. Lakini ukiuitaka huipate. Taka hichi, utaka hichi, utaka hichi, mwisho utaondoka na bado una vingi ulikuwa vitaka duniani na hukuvipata. Lakini hakuna ataka ya akhera siipate. Na ukiitaka akhera, dunia itakutaka wewe. Na ajabu haikupati. Na ukiitaka dunia, wewe utaitaka dunia na hutoipata. Na utasumbuka na akhera hukuipata. Allahumma ja'ali dunia fi aidina, Mungu ajalie dunia iwe mkononi mwetu, wala sijalie iwe kwenye nyoyo zetu. Al-khashi'u fi salatihi, yule anayeswali anaipenda ile swala, akaswali kwa khushu'i, kwa unyenyekevu. Idhan sarafa minha, anapomaliza ile swala, wajada khifatan fi nafsihi, ajiona mwepesi. Kama yule mtu alikuwa ahisi vibaya, akaenda kurefresh, akaenda kaoga, huyo na sasa amekuwa mwepesi. Ni kama yule mtu alikuwa una stressi, una dhiki, una hamu, una akapata mtu wa kumwambia, bwana wala usiwe na hamu, deni mmekusamehe, kama una tatizo lolote mmekusamehe, ajiona sasa mwepesi, amekuwa laini. Wa ahassa bi athqalin qad wudi'at anhu, na yule anayeswali kwa khushu'i, anayeswali kwa kupenda, anayeswali kwa kufurahi, uhisi kama mzigo ameutua, alikuwa amebeba mzigo, sasa ameutua mwepesi, sasa hajabeba chochote. Fawajada nishatan wa raha, hupata nishati, akapata na raha, apata energy. Hatta yatamanna annahu lam yakun kharaja minha, mpaka atamani, kwa nini malize, fadhali kama nilikuwa bado naendelea. Kwa nini malize swala? Natamani kuwa na bado mimi naendelea. Liannaha, kwa nini? Kwa sababu hiyo swala, kurratu ainihi, ni kitulizo cha mato yake. Mato yake hutulia, yani ni kitulizo cha bongo lake, ni kitulizo cha fikra yake, ni kitulizo cha mawazo yake. Ni kama tulivyoelezea darasa lililopita, yule bwana akaulizwa, ukiwa ndani ya swala wafikiria kitu gani? Aseme, kwani kuna kitu nakipenda zaidi ya swala? Kawaida mtu kukua kina kitu akipenda, kila saa, kila wakati yeye hufikiria kitu hicho tu. Mawazo yake ni hayo tu. Fikra zake ni hizo tu saa zote. Sasa mimi je, ninacho kitu kipendacho zaidi ya swala hata nikifikiria ndani ya swala? Mimi sina kitu. Mimi nikiwa ndani ya swala nafikiria swala. Je, nitakuwemo ndani ya swala nafikiria kitu ndani ya swala? Subhanallah. Wa na'imu ruhihi, na ni starehe ya roho yake, ni neema kwa roho yake.
roho yake upomba, roho yake utulia, roho yake ufurahika. Wa jannatu qalbihi, na ni pepo ya roho yake. Yani kama roho ameitia peponi, hufurahi, hataki tena kutoka, huona raha, hataki tena kuondoka. Wa mustarahatun fi dunya, na ni kipumbazi, ni kipumbazi katika dunia. Fala yazalu wakaanahu fi sijinin wadhiqin, huwa yeye saa zote huyo na uko kwenye dhiki, na uko katika jela, na uko kwenye prison. Hata yadkhula fi sala, mpaka ingie katika swala huyo, na sasa ametoka kwenye jela, ametoka kwenye dhiki, ametoka kwenye matatizo, ametoka kwenye shida, ameingia kwenye furaha. Fayastariha biha, hupumbaa na swala, la minha, sio kuwa ni kero kwake. Manake watu wako wawili, kuna arihna biha, kuna arihna minha. Ah, tuswali nawe tumalize kero. Ah, tuswali tufurahi. Sio uswali umalize kazi. Ah, uswali ujione umefanya kazi. Yataka ukiswali wewe usiswali kumaliza kwamba ni jukumu na tatizo. Ah, swali kuwa ni pumbao na kitulizo cha roho yako, na ni faraja kwako wewe, na ni furaha. Falmajnun falmuhibuna, wale wenye kumpenda Mwenyezi Mungu, yakuluna nusalli fanastariha bisalatina, tuswali ili tupumbae na swala yetu, tuswali ili tupumbae na swala yetu. Kama kala imamuhum wa kudwatuhum wa nabiyuhum sallallahu alayhi wa sallam, kama alivyokuwa kinena mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kiongozi chetu na imamu wetu, alikuwa kinena arihna biha ya Bilal, tupumbaze, tufurahishe na hiyo swala. Kala rajulun, kuna bwana mmoja alikuwa akisema, kala Mis'arun arahu min Khuza'a. Mis'ar asema, naona huyu mtu kama katika bani Khuza'a, laitani sallaitu fastarahtu, natamani kama ngeswali nikafurahi. Fakaanahum aabu alayhi dhalika, baadhi ya masahaba au baadhi ya watu, baadhi ya masahaba kumbe wataka kuswali ili ustarehe, yani upumzike, kama hii swala ni jukumu. Fakala samitu Rasulullah sallam yakulu ya Bilal aqimi sala arihna biha, akawambia jamani, mimi memsikia Mtume sallam akisema, ya Bilal qimu arihna biha, tupumbaze na hiyo swala. Walam yakul arihna minha, na Mtume hakusema arihna minha, yani tuswali tumalize, tuondroshe mzigo, tumalize kazi. Tuswali tupumbae, tuswali tufurahi, tuswali tustarehe. Mtume swalla sallam alikuwa akinena, hubbi bailaya min ad-dunya, imependekezwa mimi katika dunia. An-nisa'u, wanawake, mimi napenda wanawake. Watibu, napenda manukato, mafuta mazuri, perfume napenda. Wajuila kurratu aini fi swala, hizi ndo ambazo mimi nazipenda katika dunia. Vitu vitatu: wanawake, mafuta mazuri na kuswali. Hata Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu alikuwa akinena, na mimi napenda katika dunia kuketi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuangalia uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoa mali yangu kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Saidina Umar naye akasema, na mimi napenda katika dunia amrun bil ma'rufi walau kana sirra, kuamrisha mema japokuwa ni kwa siri. Wa nahyu 'anil munkar walau kana jahra, na kuamrisha mabaya japokuwa jahra, dhahir. Kuamrisha mema hata kama kwa siri napenda, kuamrisha mabaya napenda kuamrisha wazi wazi.
Na jambo jingine, wa kaulu lhaki walau kana mura, na kusema kweli japokuwa ni utungu. Mimi napenda kusema kweli japokuwa ni uchungu. Mimi napenda kusema ukweli. Na Sayyidna Uthmani naye akasema, na mimi kuna mambo nayapenda. Mambo gani? Akasema, mimi napenda itaamu taam, kulisha watu maskini chakula. Wa ifsha'u salami, na kupenda kueneza amani. Wa salatu bil-laili wa nas niyam, napenda kusali usiku na watu wamelala. Na Sayyidna Ali bin Abi Talib naye akasema, na mimi napenda mambo matatu. Ikramu dhaif, kumkirimu mgeni. Ninapenda kuwakirimu wageni. Wasawmu bisayf, na kufunga wakati wa jua kali. Ile siku jua kali mimi ndo napenda kufunga. Wa dharbu aladuu bisayf, na jihadi. Napenda sana. Abadhari naye akasema, mimi napenda katika dunia vitu vitatu. Napenda njaa, napenda maradhi, napenda mauti. Akaulizwa, kwa nini wapenda vitu hivyo wewe? Akasema, napenda njaa ili roho yangu iwe laini nisikitikie wale wenye njaa. Na napenda maradhi kwa sababu ukiwa mgonjwa Mungu kufutia dhambi. Sababu naweza kuleta istighfari nikazileta ndivyo sivyo, lakini ugonjwa wanifutia madhambi. Na napenda mauti kwa sababu kukutana na Mola wangu. Sina njia kwenda kukutana na Mola wangu ila baada ya kufa. Kwa hiyo mimi namtamani kukutana na Mola wangu. Lakini na mimi na wewe tuangalie dunia hii. Twapenda vitu gani? Twavutiwa na vitu gani? Twafurahishwa na vitu gani? Ngalau basi tupende kalamullah, tuipende Qur'ani, tupende sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kupendelea nuhibba li ikhwanana ma nuhibbu li anfusina, tuwapendelee wenzetu mambo mazuri kama tujipendelea wao nafsi zetu. Kwa hiyo mtu akiwa amejaliwa jito lake lapenda swala, vipi ataweza kupenda kitu kingine? Vipi atafurahika na kitu kingine? Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hakuna kinachomtuliza mato yake, kinachomburudisha moyo wake, kinachomfurahisha nafsi yake kama kuswali. Na mtu akiipenda swala, hali yastati'u sabra anha, je, ataweza kusubiri kuikosa swala? Ndipo pale hata kama wakati wa swala hiyo jamani hujaadhiniwa tu, lakini yule asopenda swala akisikia mwadhini sallala, tuanza kuswali. Sallala, kuanza kuadhiniwa mapema leo. Nini? Haipendi swala, haimfurahishi swala. Lakini ukiipenda swala, basi ukisikia tu khalas, huwa tayari sema alhamdulillah, tayari wakati kwenda kuzungumza na Mungu. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba ni muhimu kutusaidia khushu'i, alijtihadu fi du'a fi mawadhi'ihi, ni kuitahidi kuleta dua sehemu ambazo kwamba zatakikana kuombwa dua. Kuna sehemu dua wakati wote waweza kuiomba, lakini kuna sehemu ni muhimu zaidi kuomba dua wakati kama huo, sehemu kama hiyo. Kwa hiyo katika sababu za kutusaidia kupata khushu'i ndani ya swala ni pale mahala ambako kwamba tumehimizwa tuombe dua, tusipaate mahala kama hapo. Haswa katika sijida. Haswa tukiingia kwenye sijida ni mahala tumehimizwa sana. Kwanza tuelewe asli ya swala ni dua. Swala yote ni maombi. Kwa sababu munajatullahi azza wa jalla wa tadhallulu ilayhi, ni kuzungumza na Mwenyezi Mungu na kunyenyekea na kuwa dhalili mbele yake. Wa talabu minhu, na kuomba na kutaka. Kama una maombi yoyote, kama una mahitaji yoyote, wewe muelezee Mwenyezi Mungu ndani ya swala. Wal ilhahu alayhi, na kumsongeza,
Yani usimuombe mara moja tu, kwambie Mwenyezi Mungu nakuomba kitu, ya Rabbi nakuomba, nakuomba, nakuomba ya Rabbi kwa hisani yako, tafadhali nakuomba, nakulilia, nisikiza na mimi, nisikitikia na mimi, sina mwingine, ni wewe tu, nimekukubali. E Mola wangu, usinirudishe patupu. E Mola wangu, usiniate. E Mola wangu, usinitupe. Mlilie. Kwa hiyo kule kusongeza kumuomba Mungu kwa sana, mima yazidu al-abdu silatan bi rabbihi. Mwanadamu ukimlilia sana ndio mwanzo wa kukimbia. Kila saa mpigie simu, bwana nataka kadhaa. Kila saa mpigie simu, nataka kadhaa. Kila saa mpigie simu, nataka kadhaa. Kila saa atachoka. Mwishowe simu zako atakuwa hazioni. Mwambie pole bwana, sikuona simu. Samani. Lakini Mwenyezi Mungu kila ukimuomba huzidi kukupenda. Ndio yule mshairi akatwambia, la tasalanna bunai adama hajatan. Usimuombe mwanadamu haja yoyote. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu. Na muombe yule ambaye kwamba milango yake haifungwi. Fallahu yaghdhabu in tarakta su'alahu. Mwenyezi Mungu hukasirika ukiacha kumuomba. Subhanallah. Yule asomuomba Mwenyezi Mungu akaona haya, basi ayue Mwenyezi Mungu hukasirika. Wa bani adama, na bani mwanadamu, hina yusalu, wakati akiombwa yaghdhabu, hukasirika. Mwanadamu ukitaka kumuudhi muombe, na Mungu ukitaka muudhi usimuombe. Fayaadhumu khushu'uhu. Ukiomba khushu yako itakuja juu sana. Wadu'auhu wal'ibada. Na dua ni ibada. Wal'abdu mamurum bihi. Na mja ameamrishwa muombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika suratul Araf, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya. Muombeni Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu sana. Na katika hadithi aliyopokea Sunan Tirmidhi, aliyopokea Abi Huraira, man lam yas'alillaha yaghdhab alayhi. Asomuomba Mungu, Mungu humkasirikia. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokea Abi Huraira kwa kwenye Sahih Muslim atuambia, akrabu ma yakunu al-'abd, sehemu ambayo kwamba mja huwa karibu sana na Mola wake, min rabbihi, kwa Mola wake, wa huwa sajid, ni wakati ukisujudu. Ukisujudu wakati kama huo, khalas, sasa wewe ndio uko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Hapo ndio tuskabula abarat, maana matatizo yote hapo yatoe. Suala, nafaa kumuomba Mwenyezi Mungu ndani ya swala kwa lugha isokuwa ya Kiarabu? La, haifai. Kwa kutamka haifai, lakini kwa moyoni yafaa kwa lugha yoyote. Muombe kwa Kizungu, muombe kwa Kihindi, muombe kwa Kichina, muombe kwa Kiswahili, muombe kwa Kisomale, kwa moyo, kwa moyoni, ya Rabbi. Nena naye kwa moyo, ya Rabbi, nataka kadhaa, nataka mume, nataka mke, nataka watoto, nataka pesa, nataka kazi, nataka nyumba, nataka. Omba wewe, usiogope, fungua milango ya maombi yote. Sawa iwe swala ya faradhi, sawa iwe swala ya sunna. Na hasa ukiswali peke yako, haina limit sijida. Sujudu hata masaa mawili, hata masaa matatu, sujudu tu. Lia, lia, una matatizo na maradhi, mlilie uangalie da, uangalie natija yake. Kwa hiyo faakthiru, Mtume swalla Allahu alayhi wasallam atuambia mkiwa kwenye sijida, kithirisheni sana kuleta dua. Yaani muombeni Mwenyezi Mungu sana mkiwa katika sijida. Na hakuna wanaomuomba Mwenyezi Mungu katika sijida wakapita patupu. Lakini tofauti iko mahala pamoja. Sehemu hii ndio kuna tofauti. Kutoelewa namna ya kujibiwa dua. Unajua mtu akiomba watoto akiwa hakuzaa, yeye huona mimi dua yangu sikujibiwa. Lakini dua hujibiwa kwa namna hizi. Nimeeleza sana katika darasa zangu. Kwanza alama ya kujibiwa dua ni kuwa wewe umeomba. Kule kuomba kujibiwa dua.
sio yote amuomba Mwenyezi Mungu, sio yote amlilia Mwenyezi Mungu. Kule wewe kwenda kulilia, yatakiwa wewe ushukuru alhamdulillah kwa wewe umemuomba Mwenyezi Mungu. Sio yote Mwenyezi Mungu ampa nafasi akamwambia niombe, la, alhamdulillah, shukuru kwa Mungu amekupa nafasi, akakupa na umakini, umakinifu na utulivu, ukaweza uko kwenye sijida ukamlilia yeye na ukamuomba yeye na ukamuelezea yeye na ukamshtakia yeye. Wataka kushtaki, usimshtaki mtu, usimuelezee mtu, mshtaki Mola wako, muelezee Mola wako, lakini usimjaribu Mola wako hasa ukiwa kwenye sijida. Amini kwamba uombacho wewe ni subo, ni 100%, ni 100% watakabaliwa. Lakini ima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kile kile ukiombacho wewe, au atakupa bora zaidi ya kuliko kile ambacho kwamba wewe umemuomba kile Mungu akakupa ambacho ni bora na hukumuomba, au atakuondoshia jambo ilikuwa likupate lile jambo ni baya, lakini kwa kuomba dua Mungu akasema msimpe hichi, muondoleeni hili, au atakuwekea akiba thawabu. Kule kuomba jua ni thawabu, zile thawabu za kuomba kwa hukupatiwa kile utakacho, kuna thawabu. Siku ya kiyama Mwenyezi Mungu ateka kwa mwanadamu ambaye kwamba atamwambia mwenyewe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nilikuomba mambo mengi, kwa nini ukanikubalia? Namwambia sikutaka nikubalia, ya Rabbi, kama kuna mazuri kama haya. Manake ataoneshwa thawabu, aulize, ya Rabbi, thawabu hizi za nini, na mimi sikumbuki kama kuna mema niloyafanya thawabu kama hizi. Akamwambia hizi thawabu hizi ni zile dua uliomba wewe ambazo zikutakabaliwa. Akamwambia, ya Rabbi, basi na zile dua nyingine pia si ungekuwa hukunikubalia? Kumbe dua zina thawabu nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamteka mwanadamu kama wanasema, angalia mwanadamu, usipomkubalia huona yeye hakukubaliwa, kumbe hajui aliyowekewa ni kitu bora zaidi. Ni kama wewe umemwagizia mtu mpenzi wako anayekupenda, anayekujali, anayekuthamini, ukamwambia, bwana, nilete na mimi simu fulani, yeye akakuchukulia the latest one, akakuletea. Wakati ukiona ile, ah, sikujua kama kuna simu hii, lakini mimi na madamu umenituma mimi, mimi najua hiyo itakupendeza zaidi kuliko ile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajua maslahi yetu, huyu afaa ni mjibu, huyu afaa ni mpe. Walillahi mathalul ala. Mtoto wako amekuomba kitu, baba, nataka bunduki, wampenda sana yule mtoto ana miaka 5, baba, ninulia na mimi bunduki ukija leo. Kweli wewe wampenda yule mtoto utamletea bunduki? La, utamletea PlayStation, PSP, sijui utamletea nini, utamletea kigari, utamletea motorcycle, utamletea. Kwa nini? Kwa sababu wajua huyo sasa hivi hastahiki kupewa hii, huyo hivi sasa aliyoko stage aliyoko ataka kupewa hichi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua maslahi yetu zaidi kushinda baba kwa watoto wake. Huyo afaa kupewa hichi au huyo hafai kupewa hichi? Huyo afaa kupewa badali yake, tumpe kitu kama hichi. Kwa hiyo usimuombe Mola wako ukaona amekukatalia, bali muombe Mola wako na uwe na hakika kuwa amekukubalia. Ila katika kukubalia, ana namna zake yeye na ni bora zaidi kuliko namna tutakavyo sisi. Sisi letu ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiomba akisema, Allahumma hadha ad-du'a'u wa minkal ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuklan wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim dhal habli ash-shadid wal amru ar-rashid wal amnu yawm al-wa'id nas'aluka aljannata yawm alkhulud. Mpaka mwisho wa dua ilikuwa akiomba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala ya asubuhi. Wewe juu lako ni kuomba, kukubali mwatee, si kazi yako, si kazi yangu. Kazi yangu mimi na wewe ni kumuomba yeye, na yeye tumwatee, mwenyewe atafanya kazi yake. Na yeye ndio yule aliyotuambia sisi, ud'uni astajib lakum, mkiniomba mimi nitawajibu. Ni lenu niombeeni tu, kujibu ni atiani mimi, si kazi yenu. Lakini alisema, alituambia yeye baada ya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha saalaka ibadi anni
fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, lakini kwa sharti falyastajibu li, falyastajibu, watake kujibiwa na mimi. Kwa vipi tutataka kujibiwa na yeye? Kwa kujipendekeza kwake, kwa kusikiliza maamrisho yake, kwa kufuata maamrisho yake na kuepuka makatazo yake, na kumpenda waja wake na kuwasaidia waja wake. Khalas, ukifanya litakalo atakufanyia utakalo, ukidumu kwa pendalo atakudumisha ulipendalo. Sikiza uzuri hii kaida, ukifanya alitakalo yeye, ukifanya atakalo Mungu, na Mungu kukufanyia utakalo wewe. Ukidumu kwa atakalo Mungu, na Mungu kudumishia utakalo wewe. Ihifadhi sana hii kaida. Ukitaka kidumu kitu chochote ukipendacho wewe, unataka kudumu kwenye amani, dumu katika amani ya Mwenyezi Mungu. Wataka kudumu katika mapendo, upendo, wataka yule akupendao ataka adumu abaki akupenda kila siku, na wewe dumu katika yapendao Mwenyezi Mungu. Idha aratta an yaduma laka ma tuhib faduma ala ma yuhib. Ukitaka kidumu kile ukipendacho Mungu akidumishe kwako wewe, na wewe dumu kwa kipendacho Mungu. Ukidumu kwa apendacho Mungu, na Mungu atakudumishia ukipendacho wewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Insha Allah, wiki ijayo tutakuja kukuelezea zile dua tukufu alokuwa akiziomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu wa rasuluhu a'lam.